Para preocuparte, barrancas o a que nivel. Usted la arranca. Wewe, kila kitu ambacho utafanya utafanikiwa, lakini anza kupata neno la Mungu. Tupate maombi kwa bishop wetu. Amen. Alafu tutoka hapa kila kitu chako kinafanikiwa. Je, mnaamini hayo maneno? Amen. Asante sana. Jameni, nataka mkaribishe bishop yetu, najua nani amepanga na atakutumia yeye vipi, lakini huyo baba yetu bishop kwanza tunamkaribisha. Amen. Amen. Baba yetu bishop, tuna furaha kufika kwako, kwa hivyo karibu kwa hivi. Amen. Na mimi pia niko pale, nimeingia Boy.